Hello guys, it's Mungai Eve. Tuko hapa, tuko Kibera, tuko na soko roo hapa na naona wametuletea mrembo mwingine. Kibera by the way kuna warembo wameweza. I know. Kuna so many beauties here in Kibera, pia kuna talents. Kabisa. Abu introduce msupa juwe shakuona sana. But if you naweza introduce. Soko roo, down the L7. Tuko na Irene hapa, the vixen, super girl. Super looks, super works. So kumwai lazima ufike bei, first things first, unajua. Acha msikie sauti. Nataka msikie sauti pia. Okay, sasa poa sana. Unaitwa Irene. Yeah, I'm Irene the Vixen. Irene the Vixen. Eh, you know jina yenye unatesa nayo. Unaona kwa kama unasikia nini? Adi ipasuke ikumeze saa hizi na kwa unatesa. Si tense. Unaitwa Irene. Okay, unafanyanga Vixen. Yeah. Okay. Like ebu tuambie. Ulianza lini hii job ya kuvixen na nini likumotivate kukuwa a vixen? Juu mimi napatanga, hiyo job si rahisi. Aya, okay. Nilianza kuvixen like 2 years ago. Mm-hmm. Kenye ilini inspire ni vixen. Mi upenda ma vixen by the way. Mi uita ma video queen. Video queen. Sio yeah. Vixeni. Yeah. Venya tutaita. Aya, mi upenda ma vixen sana. So, hiyo ndo kenye ilini inspire. Jua venye wana dance. Wako proud venye wako. So, hiyo ndo ilini inspire nikaanza ku vixen. Okay, so for me vixen kwa ngoma kama gani hivyo? Okay, ni me vixen ngoma yenye inaitwa Songa by Vocali na Makolabo. And then bado ni me vixen ngoma ya Big J, bado ijatokea, inatokea very soon. Mm-hmm. Aya, kuna bado ngoma yenye tuna vixen kesho. Ya kina bado Big J. Okay, so far unajua saizi kuna corona, like life may change. Una hii job ya vixen inapatikana kama before ama kumekuwa kugumu sana? Okay, for now kumekuwa kugumu. And then kupata sahi do hiyo ya kuvixen, wase kukuita kutoa video, unajua venye kumekuwa na social distance nini, so kumekuwa kugumu. Yeah. Vitu haziko normal venye zilikuwa. Mm-hmm. Okay, so wewe kama vixen, ni challenges gani wewe una face? Unajua nasikianga tu story, unaweza itwa kwa ngoma fulani wakose kukulipa au shawapea services. So kuna kwa na tu story mob sana behind big things. Wewe ni challenges gani unapitia? Mimi nimepitia challenges mob, like there is a few days ago nilikuwa nimeitiwa video. Mm-hmm. Walikuwa wanataka kunilipa poa. Mm-hmm. And then ikakuwa like the owner of the video ali insist to nini, it must redate ndio niende kwa hiyo video. Mm-hmm. So ikakuwa like nikakosa kuapia kwa video. Mm-hmm. So unaona hiyo ni challenge moja. So lazima ukubali mtu kimapenzi. Yeah, so that akupe job. Yeah. I wonder why this thing is happening. Yani ina happen hadi kwa tu gigs tudogo. Yeah, wanataka ku take advantage. Nimekuwa nikisikia from watu wana seek job kwa like offices wanasema, oh, before mdose ya nipe job, alisema you have to do this and this, you have to sleep together, you have to... Yani ina happen hadi kwa gigs kama dancing in a video. That's so bad. Yeah, mm-hmm. Ina happen. Challenges zingine zinyo na face as a girl. Aya, challenges zingine ni kama uneza... Can you think I'm close to your social distance? Kama mnakaribiana, I just share your mind. Challenges zingine ni uneza enda kwa video, msia kuse kukulipa. Ndiyo kwa maana kama vixen huwa na advisiwa, ulipo pesa nusu before uingie kwa video. Mm-hmm. So unakuanga 50-50, lazima ukairada. Wewe ukilalisha hiyo ni shida yako, pesa zinaenda tu, hivyo. Ushawahi enda kwa video ukakosa kulipa? For me, hawajai kosa kunilipa, sijui kwa nini, niko that lucky. Uko lucky. Yeah. Okay, so una feeling ungetaka kukua model wa ngome ya msanii mgani mkubwa in Kenya? Mimi mwenye ningependa sana ni sema in Kenya ama hata outside country. Aya, mwenye ningependa sana tuseme ni nini hiyo au wanaita Silas. Oh, Silas. Yeah. Okay, so you're focusing, you can only, yani wewe unataka kumodel pekee kwa hao wasanii wenye wanafanya gengetone ama no, any artist. Any artist. Mbona uja tu shoot on Bahati, Willy Paul, Otile Brown. Yeah, pia obvious nataka
But nikeza wakeza niita, siezi kataa kuenda. Yeah. But for the start, una feel you would love to work na Silas. Sana. Wow, that's so nice. Anyway, apart from big zening, nini ningine unadu? Mimi, niko college. Na somea mambo na art and design. Wow, that's so good of you. Yeah. Okay, wewe kama day mwenye ku college, mwenye plus unatry ku hustle here and there. Life iko aje basically, generally. Life iko aje. Sisi sema life ni rahisi. Jua challenges mob. Sometimes tunajua tunatafuta do pia tujiongezee hizo za kusoma. Ndio kwa maana bado kuna part job yenye nafanya bado. Nafanya part job. Yeah, tu umeniambia you about to go to work. Bado sahi. Kazi lazima nitafute pesa. Mhm. Yeah. Okay, ungetaka kuambia nini wasichana wenye wametoka hapa Kibera, wenye maybe at this point they are about to give up in life? When I feel life is too unfair, ungetaka kuambia nini as a big sister or even a younger sister? Aya, for me kenye naweza waambia, msi give up. Wewe nini jaribu, hata mimi before nikuwe, as in nili explainia, kuna mtu mwenye nilimu explainia before nikuwe vixen, nikamwambia nataka kuwa vixen. Kitu wenye aliniambia ni ati, no, you should not be a vixen. Ma vixen wanakuaga sijui they sleep na wase wenye wanafanyia video. So me the only thing yenye niliambia mtu ni venye wewe unajibeba. Hata mtu obvious, hata ukifanya kitu mzuri, they will always say you are wrong. Hata ufanye kitu mbaya, bado watasema wewe ni uko mbaya. So kenye nakwambia wewe follow your heart and follow your dream. Usisikilize watu, ukisikiliza watu hauta nini, maisha yako itaendelea poa. Okay, tukimalizia. Do your parents know that you do vixen? Yeah, my mom knows. My mom knows. Okay. By the way, like my mom, mamangu alini support. First of all, video kwanza venilimoneshanga, I thought ataanza kusema what is this my daughter? Yeah, is this my daughter? Sijui nini, nikamwambia mom, mimi naenda ku vixen kwa ngoma fulani. Akaniambia okay, go. Nikamwonesha video and then she was like, okay. Uko sawa. Akaniambia wewe endelea tu hivyo. So she's very supportive. Yeah, she's very supportive. Okay, that's so nice. So guys, we've been with Irene here. Maybe unaweza waambia Instagram ama handles zako, unaweza waambia. Okay, they follow you. Aya, okay, Instagram naitwa Irene Mbenya. Yeah, niko tu Instagram peke yake, unaweza nipata tu Irene chat. Yeah, unaweza mfollow pia kama uko na ka video hapo, unaweza muita muongee biashara. Yeah, guys, we've been with Irene. You subscribe, you follow her on Instagram, you share this video. We meet next time.